KTN News. Thank you, Duncan Hemba, for that. Now, coming back home after being endorsed by his party, ODM, as the Azimio la Umoja presidential flag bearer, Raila Odinga returns to the campaign trail today, kicking off with Nakuru. Let's just cross over live and listen in. Lisha ya kuwa ulemavu ni uchungu. Aifuraishi kuwa na ulemavu. Na wengi wanaotuwakilisha wameifanya ni kama ni faida. La. Nataka kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta. Mwaka 2013 nilipoteuliwa na ODM, alinipa jukumu kufukuza polio Kenya. Na polio iliisha Kenya na ikaisha Afrika. Lakini kunao watu ambao bado wanapata ulemavu kwa sababu ya magonjwa, sababu ya ajali, kwa sababu ya vita. Na ninaomba ya kuwa rais anayekuja mwezi wa nane ni mtu aliye na utu. Tunataka azimio la utu, ulio na roho moyo wa kutaka rehema mtoto mwingine asipate kuwa mlemavu kwa wakati wetu. Mheshimiwa Rais wa tano, ningependa kuwajulisha kuwa katika jamii yetu hapa kunaye watoto ambao hawatoki vitandani. Kuna wazazi wana watoto ambao ni walemavu. Kunaye wazazi walemavu walio na watoto ambao hawezi kuwasaidia. Niko kwenye serikali ya Azimio ambayo kutakuwa na baba care. Baba care itashughulikia jamii ambao wana watoto wanaohitaji msaada. Kuna watu wanaishi na ulemavu, wanakunywa dawa miaka yote hadi kifo watakuwa na dawa. Ningependa kuwa kwenye serikali ambayo itatoa dawa bure. Iyo serikali ni Azimio. Those are leaders allied to Azimio la Umoja. They are speaking in Nakuru, accompanying ODM leader Raila Odinga days after his